wewe umefanya kazi muda mrefu na mtu kama Haji Manara, na amekuwa ni kijana ambaye umekuwa naye karibu ukiwa kama kiongozi pale, umemuongoza, lakini alipoondoka akajiunga na Yanga, baadaye akawa kikutukana sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa huyu ndugu yetu tumefanya naye kazi vizuri, na ikitokea kuna siku sasa yeye ameamua kuja kukuomba msamaha, kama kaka tulifanya kazi wote, na mimi kama mwanadamu nilipotoka, utaweza kumkaribisha? Mimi ni aina ya mtu ambaye siweki chuki ndani ya moyo wangu. Huyo ni bilionea kijana mdogo kabisa barani Afrika, Mohamed Dewji, akifahamika kama Mo au Mo Dewji, akizungumza na mwandishi kutoka Global Media. Huyo si mwingine Sale Ali Jembe, ambaye alikuwa akimfanyia interview fupi ambayo umesikia hapo, lakini kwa interview yote zaidi unaweza kufuata wao wenyewe Global, ukapata kile ambacho walizungumzia. Mohamed Dewji ama Mo, yeye aliweka wazi kwamba hana chuki yoyote na Haji Manara, kwa hivyo amemsamehe. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa sasa sisi tuna cha ziada, tutakie siku njema na wakati mwingine tena.